Asanteni sana. Haya Nairobi oye. Haya baba wino kuja usalimia. Kwa sababu ya muda, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, kwani wewe ni mama unapiga mwe. Jambo la kwanza, ningependa nishukuru His Excellency Kalonzo Musyoka. Honorable Kalonzo, zile kura zako 2.5 million Kenya nzima leo tumeingiza katika kikapu cha Raila Amolo Odinga. Sasa Kenya kwisha, imekwisha na kukwisha kabisa. Na mwisho, hii ndoa ya Raila, vijana ria, hii ndoa ya Raila na Karua inatengeneza rarua. Kwa hivyo ukiona Ruto, rarua. Ukiona ufisadi, rarua. Ukiona umaskini, ukiona mwizi wa fertilizer, ukiona mwizi wa mashamba, asanteni sana. Haya, asante sana mheshimiwa babu.